kwa kecholdani anayesoma shule ya kawaida yoyo Kiingereza kwa ketusi kikisemwa mbele yake Tandi hivyo amekuwa kwenye maisha ya ugomvi Tandi Tandi yeye na mamae wamekuwa maisha ya chini hivyo amekuzwa na tabia za kienyeji Aishi ugomvi na uchokozi ni sehemu ya maisha ya Tandi Tandi una haraka Lakini mimi nataka nikupe habari moto moto zinamhusu Jordan na mpenzi wake. Sasa kwa hiyo unataka kufanya kitu gani wewe? Kitu ninachotaka kukifanya wewe hakikuhusu. Alafu usinihoji hoji kama niko mahakamani. Amenithibitishia kabisa kuwa mahakama haiwezi kutengua biashara iliyofanyika. Fanyeni mambo kama watu wazima, nifanye mambo kama watoto. Hebu niongezeni bwana. Ni mara ngapi nimekuambia sihitaji kusikia kitu chochote kuhusiana na huyo mtu? Kwa sababu mtu kwa kilanga hana matanga wala aliliwe kamfungulie popote aende hata mbinguni apae tuende. Hakuondoki. Mguu wako mguu wangu. Tunaenda nyumbani na uniambie tatizo ni nini. Usiwe mjinga wakati wa utafutaji. Unatakiwa una huruma kama ya ng'ombe anapopelekwa malishoni. Unaivyo unajua nashindwa kukuelewa. Ni mwanamume ana gani wewe usijali hisia za wenzako? Jordan mpenzi wake. Ndio. Jordan mimi alinipigia simu. Akaniambia niende pale nyumbani kwake nikamchukue binti fulani. Lakini baada ya kufika pale nikamtizama yule binti vizuri nikagundua ukimtizama tunaona ni mfanyakazi wa ndani. Nikamchukua nikampeleka alipotakiwa kumpeleka. Sasa wakati tunarudi Nimefikisha nyumbani nimekuta mtiti si wa kitoto kati ya Jordan na mpenzi wake. Hivyo najua mimi ndo nimeanzisha. Wewe. Usiniambie. Sasa kama wewe ndo umeanzisha ule mtiti, nataka ujue kwamba nyumbani kwa Jordan leo hapalaliki wala hapapikiki. Sema na umekosea. Yaani umekosea vikubwa tu. Wewe kwa nini usingebakia pale ukaja kunipombea? Usikilize kila kitu. Sasa ninda hapo ndo unapokosea. Yaani wewe unataka mimi niwe nakupa habari tu lakini habari zako unipi? Haya hebu niambie sasa. Kilichosababisha uanzishe mtiti pale ni nini? Vitu vizuri havihitaji haraka. Kwani acha. Linda. Kikubwa unachotakiwa wewe unipe habari zako na mimi nikupe habari zangu. Hello. Hey, wapi? Aya, aya, nisubiri hapa nakuja sasa hivi. Sasa hivi nakuja. Mr. Jordan, bila shaka hapo ulipo unajipongeza na kujiona mshindi. Hongera sana. Ila kama mwanaume mwenzio niliyekuwa na mpenzi wako wa sasa kabla yako napenda nikupe tahadhari juu ya tabia yake iliyoshindikana kwanza Abigail ni mwanamke anayependa pombe kuliko mpenzi wake pili ni mwanamke ambaye hayuko tayari kupokea maagizo na maelekezo kutoka kwa yeyote tatu akishalewa anachokiamua ni kile kinachopita akilini mwake nne ni mtu anayependa kutumia mtego wa mapenzi ili kupata kitakacho kwa mwanaume. Mwisho napenda kukuweka wazi. Abigail sio wife material. Yaani mimi hapa nimeshapata cha kuanzia. Halo Mr. Bajaji. Oh, mambo vipi? Bwana, kumbe mama yangu nasubiri kabisa hapa. Mimi najua nitakuta pale bwana kwenye maeneo yako kujidai. Hapana. Unajua katika swala zima la mshiko namna hii, haipasi kwenye macho ya watu namna hii ndugu yangu. Eh? Hebu ingia kwenye gari tumalizane. Eh? Ingia kwenye gari ndugu yangu. Eh, tumalizane. Ingia kwenye gari. Hamna shida. Nina wewe. Hapana. Sasa nitamaliza. Eh? Bwana, naam. Hasa nimeamini kwamba wewe ni businessman. Ah, wewe uko ujui. Wewe sio mtu wa mchezo mchezo. Ahadi yako ulionipa umeamua kuitimiza. Barabara ndugu yangu. Mimi sio mtu wa janja janja ndugu yangu. Mimi nikifanya biashara na mtu wa aina yoyote, lazima mtu nimpe mgao wake kaka. Lazima ni mtu nimpe mgao wake kaka. Wewe unafanyia mbona mchezo bwana? Eh, shika. Kaisabie mbele kwa mbele. Hizo sifuri kadhaa mara kadhaa hizo ndugu yangu.
Kaka, moja nikwambia kitu kimoja bwana Gerard. Naam. Yaani nilipoona tu ile simu yako ulivyonipigia, nikasema huyu mtu sio mtu wa kawaida. Na nikawa na imani kabisa kwamba wewe mimi na wewe biashara yetu itaenda vizuri. Sasa huu mzigo mimi sina haja kuhesabu. Na kwa simu yako ile na kwa namna unavyoonyesha uaminifu, sihesabu. Naamini kabisa iko sawa. Huo mzigo niliokupa huo, mzigo niliokupa pamoja na ule mgao wa chande kule, nimeuchangilisha huko mwa ndugu yangu. Sawa ndugu yangu. Sasa ninachokuomba ndugu yangu, kuanzia sasa usimsumbue tena chande. Ah, Gerald hapo sasa unakosea. Najua wachande humu humu, lakini nikikutana naye nikamwambia akajilengesha akatoa mzigo, hakuna mtu anakataa pesa baba. Nachukua. Wewe unapenda sana pesa wewe unaonekana. Sasa nakwambiaje ndugu yangu? Chande hayupo. Ameshaondoka. Kivi chande kaondoka kenda? Ah, imelazimika kuondoka chande. Na hisi mpaka nataka kuchakikiwa kabisa. Ndugu yangu, usiwe mjinga wakati wa utafutaji. Unatakiwa una huruma kama ya ng'ombe anapolekwa malishoni, huwa anakula bila kumkumbuka ndama wake nyumbani kwa baada ya akiba. Ila anaporudi zizini sasa, huwa analia pale bobo bobo. Mwanangu njoo unyonyenje, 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 unyonyenje. Ukileta huruma kwenye hili ndugu yangu, utapotea. Uwezi kushindana na mwanamke mahakamani. Atakushinda wewe. Ha! Jamani. Kwa hiyo ona mshauri. Ewa. Mimi kawaida yangu ushauri wangu sio wa kike. Mimi ushauri wangu ni wa kiume ndugu yangu. Kimbia. Kimbia. Gerard. Imekuwaje chande aondoke na namwacha Linda katika hali ile? Na hiyo ndio ulimfanya sababu chande aondoke. Ila ninachokuomba kitu kimoja. Ukitoka hapa nenda kamwambie Linda. Ila kwa sasa naomba usimwambie Radhia. Pata kufika pale jioni chande atakotokomea nje hivi. Sasa bwana Gerard, mimi hilo ninamsumbua. Mimi kilichonileta hapa ni huu mzigo. Umeshanipatia mzigo wangu. Yaani natoka hapa bwana chande ameondoka. Mimi sio baba wa matangazo. Mnielewa kiongozi? Mimi kilichonileta hapa ni hichi kama nilikwambia, umeshanipa mzigo wangu. Hayo mengine ni ya chande, haya ni usumi. Yule ni mtu mzima. Atajua mwenyewe na maisha. Mr. Kibajaji, mimi ninapokuona kwa siku ya leo utakuwa ni siku ya furaha kabisa kwa upande wako wewe. Kwa sababu hata chumba chako rangi hujapiga. Kapige rangi. Bwana wewe. Alafu kipindi binafsi umeingia kwenye gari, mimi nikajua akili yangu wote ndugu yangu umevaa barakoa, kumbe ndefu. Mimi ndio umekaribu bwana. Baba! Rafa vipi? Mbona leo mapema? Unaumwa nini? Hapana, kwani kuna shida? Maana mimi nimemleta abiria mmoja hapo nikamshusha nikasema nipite nyumbani. Vipi, kuna tatizo? Hapana. Nilizani pengine unaumwa. Si unajua mimi jirani yako bwana. Sina tatizo lolote. Nipo sawa kabisa. Kama nilivyokuambia nimemleta mtu mmoja pale nimemshusha. Sasa nakuja nyumbani nipumzike kidogo. Okay. Eh? Haya sawa. Kuna tatizo? Hakuna tatizo. Ah, hamna shida. Rafa vipi? Kwema? Nani tena? Wewe kwema, kwema manake nini? Rafa ndugu yangu, mimi ndugu yako bwana. Tunakaa wote pamoja hapa. Salamu haigombi. Tatizo, salamu zimekuwa nyingi. Huku kwema. Shida nini? Simuende? Hapa si ni kwangu. Kwani kuna shida gani? Basi. Yameisha bwana. Yaani mtu usimuone mtu kashika kaka. Basi bwana, heri yameisha. Hivi bwana. Wewe usione mtu ameingia nyumbani. Muda ambao ndio mna Sandra. Yes boss. Unajua mpaka muda huu sijui baba yuko wapi. Hebu naomba niambie kitu. Yule jamaa yule hakukueleza kitu chochote kile? Kwani hakuniambia kitu chochote. Ila aliniambia tumkupatie ile barua na mimi nilichofanya nilimuuliza jina. Sorry boss. Nilikuwa naomba kama utakuwa na muda unipe chance ili niweze kuongea na wewe na mazungumzo kidogo. Sawa, tunaweza kuzungumza lakini kwa sasa siko sawa kifikra. Ila anyway, njoo tuzungumze tu. Karibu.
bosi, kule mambo yalipofikia nasubiri tu mahakama tu. Sasa nilikuwa naomba kile kitu ambacho nimekuomba uweze kuniharakishia ili niweze kutafuta makazi mapya, kwa sababu sitapenda kutolewa mule ndani na binti yangu akiwepo. Okay, utaishukia sana kwa neno la mfupi, tunaendelea kitu kitakuwa sawa. Si hilo tu, au una lingine? Hapana, ni hilo tu, kwa sababu sijui amepanga nini na yule mzazi mwenzangu simuelewi kabisa. Kazia nitakusaidia kama nilivyokuahidi. Nitashukuru sana. Alafu kingine, sorry lakini ulipotoka nimekuona umetoka haraka na sasa hivi umerudi naona kama hauko sawa. Abi ameshaanza kukusumbua? Abi ameshaanza kukusumbua? Una maana gani kuuliza swali? No, nimekuuliza kwa sababu I know her very well. Nimeishi naye kwa muda mrefu sana. Na tabia zake nazijua, hata akiwa kwenye mahusiano, nyenendo zake nazifahamu, ndio maana nimekuuliza. Basi nitakuwa na kukwaza kama nilikwambia sitopenda kuizungumzia moja kwa ofisini. Maana yake hilo ni binafsi zaidi. It's okay, lakini nimeuliza tu, si kwa nia mbaya. Anyway, sitapenda kukuona uko out of mood. I'm sorry. Mvinje! Niambie Mvinje. Haya, umejua kuniita maana nina bonge la. Eh, hey, tulia. Mimi si ndo nimekuita? Eh. Sasa sikiliza. Nataka nikupe kazi. Ukiifanikisha ukaifanya vizuri, mimi nakukoza. Yaani kazi yoyote ya kwako unajua mimi lazima nitafanya. Najua. Na kwa sababu wewe ni tajiri yangu na unanipa kazi nyingi, naamini kabisa mwezi huu au mwaka huu kazi ya bajaji lazima niache. Wewe tajiri ujue. Asa nisikilize. Nataka uende pale kwa Jordan. Kaweke kambi. Ehe, huko huko. Kaweke kambi. Yaani fanya kama kao makuu. Upo. Yule mwanamke aliyeko pale. Nataka ufuatilie nyendo zake hatua hadi hatua. Yaani wewe hata kama picha upiga, sio katua huko, kapanda kulia kushoto, piga baba nitumie. Sawa? Ukifanikisha umemaliza kazi. Yaani unamaanisha yule papai? Yule ambaye anafanya kama mdoli, sura kama mdoli. Ah, basi kama ni yule papai, mimi nataka nikwambie kazi yako nitaifanya tena bure kwa sababu wewe ni bosi wangu. Lakini nikwambie tu kwa kazi ya yule ni sawa sawa na mwalimu darasani kumpa mwanafunzi matokeo yote. Yaani akamwambia kazi yake ni kupiga mstari, kwa kishindo ujue huyo kilaza. Wewe una misamiati wewe? Misamiati. Sasa mimi kukuonyesha kwamba mimi ni professional, ile kazi usinilipe. Nitakuja afu tutazungumza. Kwa unapiga nini? Titi. Vinje. Poa. Bwana nikafanya shughuli. Leo utoki? Natulia leo. Kila siku kutoka wewe naona kula sana hela zangu bwana. Mpikie huyo bwana sija akakuacha tukaanza tena mambo mengine. Baada nini tukaanza manunguniko? Maana na wewe au kawii. Haya. Fanya mambo Mvinje. Poa. Haya, baadaye. Haya.